Huyo Kawaya ilifaa simame kama governor kwa chama cha ODM. Lakini tukaomba kwa sababu tuko wote Azimio na Natembea, tukaambia Kawaya atulie, Natembea aendelee. Lakini nimeonya Natembea na narudia, wanafikiria ni vitina kwa sababu watu wa DAP wanapenda kunipiga vita. Mimi sio adui wa DAP. Sisi tuko wote kwa Azimio. Ile heshima tulipea watu wa DAP tukawaachia Natembea. Sisi watu wa ODM tunamsupport. Pia hao watupee heshima, Saboti watuondolee DAP MP, wawache Caleb. Si ndio hiyo?